Serikali inakataa kutusaidia. Sikuwa sauti ya mzire haiwezi sikika, inaenda inafinywa, inafungwa, lakini wengine tunasikia sauti yao. Tutasumbuka hivi mpaka lini? Kwani serikali yetu ya Ruto haina sasa wao kwamba kuna watu ambao wanaostahili? Na sisi hapa tuko na title deed zetu. Hizi title deed zetu tuko nazo, watu hawataki kufata title deed, wanataka kufata ni wapi wamepazua mashamba kufikia ambapo demarcation walimaliza kitambo, ambayo ilikuwa serikali imeshaweka kitambo mpaka wakaja natembea. Na sisi tulikuwa tumeridhika kwamba barabara imewekwa na mpaka ya section ya Ngarau na sign. Hivi majuzi siku tatu imepita, tumeamka kwa mashangao sana kupata tena jirani zetu wanatufahamia asubuhi, wanatupiga, wanasema mashamba ni yao. Sasa tangu jana na leo kulikuwa na vita kali sana hapa. We had one which had a stabbed wound on the brain that had gone so deep. We couldn't manage it because it needed a specialized specialized surgery, so we had to transfer up to Moi Teaching and Referral Eldoret. Unfortunately, this is a frequent occasion within this hospital. They love the place, so they come all along from Masai Mara because of our fast response and fast attention.